Now, the opposition team, National Super Alliance, descended on the Rift Valley town of Eldoret for their inaugural rally after officially signing a coalition agreement mid this week. NASA principals Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, and Raila Odinga castigated Deputy President William Ruto following the shoot-to-kill order he decreed on Friday on cattle rustlers, saying his order contravenes the constitution in which he took oath to protect. KTN News senior reporter Duncan Khayemba reports. Chants that rent the air at Eldoret 64 Stadium when NASA political battalion landed, fulfilling their promise to hold the inaugural rally at the doorstep of Deputy President William Ruto, a Jubilee stronghold. We are now going down to the grassroots. We are not going to be talking about another stolen election. We are going to make sure there will be no stolen election. These people are going home in daylight. We are going to show our colleagues how to run the affairs of a country because they have demonstrated and shown how not to run a country. The leaders accused the government of failing to steady and steer the nation, citing ongoing doctors, nurses, lecturer strike and deteriorating security in some parts of the country as proof enough of an overwhelmed regime. Hakuna mamlaka chini ya katiba ambayo inamruhusu rais ama naibu wake kusema shoot to kill. Hiyo wajue, hiyo sio chini ya katiba ambayo wameapa kuilinda. Jana Ruto ndugu yetu amekuwa kule Baringo, risasi imefyatuliwa. Sisi kama wana NASA, we are not cynical to say that was stage management. We are truthful to say that is a collapse of the state. With the alliance declaring that the hour has come for the final liberation of the country, as they accused Jubilee of showcasing leadership of exclusivity. Ili waende wa remove madeni kwa wakulima wa mahindi hapa na maziwa kutoka kwa AFC, lakini tunasikia wale wa kahawa bilioni 6 zimetengwa. Tukishika tukielekea kule mbele, tuhakikisha kwamba vijana wanapata haki yao. Hao jamaa waliambia ati 30% ya youth haipatikani na ukipewa hulipwi, unaweza kukoja mwaka mzima hulipwi. They harped on Kenya's state of economy, slamming Jubilee for what they called the high cost of living. Na hata Uhuru amekuwa waziri wa fedha, lakini mimi nashangaa yale madeni anaweka sahihi akijaza. How does he expect these Kenyans to survive? Kwa sababu jukumu kubwa kwa serikali ambayo inakuja ya NASA, jukumu la kwanza litakuwa kupambana na madeni ambayo ni ya bandia. Sisi tumesema tutamaliza ufisadi, mambo ya NYS tumesema. Umeona, simeona? Tumesema hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali atakubaliwa kufanya biashara na serikali. You are not allowed to do business with the government if you are a government officer. Manaka hiyo inaitwa conflict of interest. From Eldoret, NASA is now training their political guns on Thika Town in Kiambu County, which is President Uhuru Kenyatta's political base. Kamata Jubilee. Kamata kamata. Kamata chini, kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini, kamata chini, kamati ya chini. Duncan Hemba, KTN.